عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العلي العظيم. ويقرأ ويعمل به في حياة المسلم، ولذلك القرآن هو حياة. عندما سئلت عائشة رضي الله عنها عن خلق محمد صلى الله عليه وسلم قالت كان خلقه القرآن. تعاملاته، حياته، نومه، يقظته، أمانته، كل شؤون حياته كان يتمثل القرآن. كان صلى الله عليه وسلم قرآنا يمشي على الأرض، وبفضل الله وبمنة الله وبكرم الله يسر الله لكم وصول هذه المصاحف إلى هذا المكان البعيد من غير تعب ولا مؤونة. فقط المطلوب أن تقرؤوه وأن تعطوه لمن يعطيه حقه من التلاوة والحفظ، مثل مدارس تحفيظ القرآن. هل يحتاج ترجمة؟ نعم يحتاج ترجمة. سأترجم يعني عندما يتكلم يترجم كله يدمج بعضه. لجمعيات تحفيظ القرآن، لمدارس تحفيظ القرآن، للمعاهد، للمساجد، للجوامع. القرآن كله بركة، وأخذه عزة، وتركه حسرة وندامة. فيه الشفاء، فيه الهدى، فيه العافية، فيه كل خيرات الدنيا. هو صاحب للمؤمن في الدنيا وصاحب للمؤمن في القبر، ويرتقي به في أعلى درجات الجنان. اقرأ وارق ورتل كما كنت ترتل في الدنيا. ولذلك لابد لكل مسلم أن يسأل نفسه: هل أنا من أهل القرآن؟ هل أنا من أهل الله وخاصته؟ أهل القرآن هم أهل الله وخاصته. وإذا كنت من أهل الله تخيل أنك من أهل الأمير أو الوزير أو الملك، فكيف وأنت من أهل ملك الملوك وجبار السماوات والأرض جل في علاه. إذا أردت أن تكلم ملكا من ملوك الدنيا أو رئيس تحتاج إلى الترتيب والتنظيم، وقد تطرد وقد لا يسمح لك وقد لا يتسع الوقت. أما ملك الملوك جل في علاه الرب تبارك وتعالى، إذا أردت أن تتحدث إلى ربك فاقرأ كلامه، اقرأ كتابه، فأنت تتحدث مع الله. وإذا أردت أن تزور ربك فادخل في المسجد، فأنت في ضيافة الرحمن جل في علاه. هذه المصاحف جاءتكم ليستفاد منها، فادعوا لمن تبرع بها، وادعوا لمن اجتهد بإيصالها إليكم، وادعوا لكل من بذل واجتهد وجاهد حتى وصلتكم. لا يريدون منكم جزاء ولا شكورا، لا يريدون إلا أن تعملون بها في طاعة الله وفي تقوى الله، وتتزودون منها للدار الآخرة، وتدعوا لإخوانكم بظاهر الغيب. أسأل الله أن يحفظ بلاد الحرمين من كل سوء، وأن يعمرها بالإيمان والطاعات، وأن يحفظ جميع بلاد المسلمين من كل سوء ومكروه، وأن يوفقنا وإياكم جميعا لما يحب ويرضى. سعداء برؤيتكم وبلقائكم، ونحبكم في الله، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. Dalala na kutupeleka katika huda, kututoa katika upotofu na kupeleka katika mafanikio. Qur'ani haikushushwa ili ipambe nyumba au iwekwe katika rufufi zile za masajidi na majumbani au madaris. Imeletwa ili ifanywe kazi, na kufanywa kazi isomwe na isomeshwe. Misahafu imeletwa na ndugu zenu
kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanasema wanakuombeni sana, muwaombee Mungu wale ambao waliosababisha misahafu hii ifike kwenu. Muwaombee Mungu, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi katika kila jambo katika maisha yao. Ndugu zanguni, sisi kila mmoja kati yetu kuna umuhimu wa kujiuliza, yeye ni ahlul Qur'ani? Amegusa neno hilo. Je, sisi ni ahlul Qur'ani? Ili uwe ahlul Qur'ani, ushikamane na Qur'ani na usome Qur'ani. Ndugu zanguni, tumepokea misahafu hii katika wakati ambapo mwezi wa Qur'ani unakaribia mbele yetu, na sio siri, sisi ni wavivu katika usomaji wa Qur'ani, tena wavivu sana. Hebu tujiulize kati yetu sisi, toka Ramadhani iliyopita mpaka Ramadhani hii umehitimisha Qur'ani mara ngapi? Bali al-insanu ala nafsihi, kila mmoja anajua, kila mmoja anajua umehitimisha Qur'ani mara ngapi toka Ramadhani mpaka Ramadhani. Kwa hiyo hii misahafu imekuja tena, imekuja katika wakati huu. Tutengeneze utaratibu wa kuisoma Qur'ani, ndugu zanguni, tutengeneze utaratibu wa kuisoma Qur'ani, kuisoma. Tusiache Qur'ani kwamba ni kwa ajili ya watoto tu kuwasomesha. Qur'ani hii ni uongofu kwetu sisi, na kila tutakavyoisoma vizuri ndivyo ambavyo itakavyokaa vizuri na matunda yake yanakuwa makubwa katika jamii yetu inayotuzunguka. Kwa hiyo hii ni amana, ndugu zanguni. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuipokee amana hii na tuitekelezee haki zake. Na sisitiza tena, ndugu zanguni, hapa tuna aimatul masajid wengi hapa. Hebu tuweke utaratibu maimamu katika misikiti yetu kusimamia usomaji wa Qur'ani. Unaingia saa nyingine msikitini, labda unakwenda pale Mtoro, baada ya dhuhuri unawakuta watu wamefanya nini? Mwezi wa Ramadhani wamefanya nini? Wamelala. Tena saa nyingine udenda unatoka msikitini. Lakini wakati ule angekaa vizuri, akawa anaisoma Qur'ani kila siku mpaka Ramadhani inakwisha, anamaliza Qur'ani yake moja, wallahi ni mafanikio juu ya mafanikio, ni mafanikio makubwa. Na tuna deni kubwa. Mimi na wenzangu tumekusudia katika Ramadhani hii tupige makelele sana kuhusu usomaji wa Qur'ani, na nakupeni amana nyinyi maimamu wenzangu hapa wa misikiti huko, kuliko Qur'ani hii huishwe katika misikiti yetu, kwa sababu misikiti ndio inayohuisha majumba. Kama Qur'ani haisomwi pale, wewe una msikitini usome, nyumbani kutasomwa kweli? Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, tuhuishe Qur'ani. Salafu salih ridwanullahi ta'ala alaihim, tunaambiwa ukifika katika mwezi huu wa Ramadhani, salaf, kuna waliokuwa wanawachuoni katika fiqhi, kuna waliokuwa wanawachuoni katika tarehe, kuna waliokuwa wanawachuoni katika tafsiri, katika ilmu tofauti. Lakini ikifika mwezi huu wa Ramadhani, wale wote ilmu zao zote wanaziweka pembeni, wote wanaingia katika usomaji wa Qur'ani. Ni khitma baada khitma, ni khitma baada khitma. Tusome Qur'ani na tusisome kwa kuidokoa, tuisome vizuri, kwa sababu tutakaojenga sisi na watoto wetu nao watajengeka hivyo. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, wanasema wanatoa hii misahafu, la hawataki kwenu nyinyi wala shukura, wanatoa lillahi Subhanahu wa Ta'ala, na nyinyi muipokee kilillahi, muifanyie kazi kilillahi, tuweze kufanikiwa. Hii Qur'ani amesema shekhi hapa ndio rafiki yetu hapa duniani. Qur'ani hii ndio rafiki yetu kesho akhira. Wewe ukitaka kumzuru Mwenyezi Mungu ingia msikitini, lakini ukitaka kuzungumza na Mwenyezi Mungu soma kitabu chake. Kwa hiyo ndugu zanguni, kuna fadhila kubwa sana katika usomaji wa kitabu cha Mwenyezi Mungu, na nyenzo ndio hizi tunazopewa. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika kila la kheri, ajalie mwezi huu wa Ramadhani kila mmoja aliyekuwa hapa atie nia ya kumaliza Qur'ani. Kila mmoja Mwenyezi Mungu amuwafikishe kumaliza Qur'ani. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alamin. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kukutana na ndugu zetu hawa kwa mara nyingine kwa ajili ya ugawaji wa misahafu, na alhamdulillah sisi maimamu, walimu wa madrasa na taasisi zote ambazo tumeshiriki katika zoezi hili tunawashukuru sana ndugu zetu. Tunawaombea dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala awalipe kila la kheri, na tunaahidi kwamba misahafu hii
tutaipeleka kwa waumini na tutawahimiza katika kuisoma kwake kama lilivyo lengo la kutolewa kwa misahafu hiyo. Shukran jazira wa jazakumullahu khair. الأخ تكلم نيابة عن الأئمة وجميع الأعضاء الذين جاءوا هنا من الدول من الأجواء المختلفة، يعني من المدرسين والأئمة والمشايخ ومشايخ الولاية كلهم. قال على أنهم أولا فرحوا بلقائكم ويشكرونكم على إبذال هذه الجهد لكي تأتون عندنا وتوزعون هذه المصاحف، وهم يتعهدون على أنهم سيعملون بهذا العمل في كتاب الله ونشره وتعليمه، وإن شاء الله بإذن الله تعالى يدعو لكم يعني من الله سبحانه وتعالى أن يجزيكم جزيل الشكر ويمن عليكم بالعافية والسلامة بإذن الله تعالى. ونيابة عن مركز الجزيرة وجمعية الخيرية لتحفيظ القرآن الكريم، كمان نشكركم أيها الإخوة بما تتحملون من المشاق والمتاعب، لا لشيء إلا لتوزيع القرآن الكريم، فإن شاء الله أجركم عند الله سبحانه وتعالى. ونشكركم ونشكر الجميع الذين خرجوا من أماكن مختلفة اليوم منذ الصباح هم كانوا ينتظرون هذه المصاحف. نشكركم أيها الإخوة، وإن شاء الله الله يجزيكم خير الجزاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.